Bwana, kikao kimefanyika. Kijana pamoja na uongozi wake na management yake na msimamia na uongozi wa klabu yake ya sasa. Na kijana mwenyewe chaguo lake kubaki na klabu yake sababu bado na future nyingi sana. Licha ya kupata ofa nyingi, lakini selection ya kwanza katumia kwa sababu unajua kuna tungeje wa viongozi wanaosimamiwa na akili kidogo. Mchezaji wote wa mpira mkataba wako unapokwenda kwenda tamati, klabu ya kwanza kuipa nafasi ni klabu yako ambayo unaochezea. Hao ndio wa kwanza. Hata kama kuna ofa zipo, wapi wale washindi wao, afu baada hapo ndio usikize. Lakini huko ofa zingine unasikiza nyonzo. Unasikiza nyonzo. Wakishindwa wale basi wewe unakwenda, ofa zipo tena moja kutoka Misri, nyingine kutoka hapa ndani. Tena hapa ndani ziko mbili. Mbili hapa ndani. Moja wanasubiri tu kuna sakata liishe ili ndio waanze naye huyo bwa mdogo naye mazungumzo. Na wapo tayari kutia mtewa wa kushinda. Lakini uzuri kwamba klabu yake nayo imeonesha inamhitaji. Wamezungumza, washaelewana kila kitu. Mambo yameisha. Mambo mazuri tu. Wanasubiri hapa management ya mchezaji watumie mkataba. Ili mwanasheria wao nao upitie waseme hiki tukitaki, hiki tunataka. Hiki kama cha fei kiondoe yes yani nao. Waeke sawa, lakini fresh. Kuwa mpaka hivi tena mchawi, sio mchezaji tena. Hapa tena management ya klabu, ndiyo kazi kwao. Wow. Sababu, hata ule mtu wa mpunga mwenyewe. Moja ya pendekezo lake asema na, kijana nataka abaki. Kijana nataka, ule mtu wa mpunga mwenyewe. Achana, na machangu. Ule mtu wa mpunga mwenyewe, anataka kijana abaki. Na tayari umekaa kikao management yake vizuri, umezungumza walichokitaka management ya mchezaji, ndicho klabu imesema, umesema sawa wewe. Sababu mwanzo ulikuwa unashindana kwenye mtee, mchezaji anasema hiki, unajua mchezaji anamsimamia nani? Kuna ile baba limekaa hiyo lina jazba, ile baba limetulia, linataka mtee tu, lina roho mbaya. Wewe ukacheka nalo lakini kwenye mtee asije litakubeba ndoo juzi kati tu hapa. Unajua ndoo zilivyo watoto wa ada nini? Wee, nalipa yeye. Basi baba.